grande, No, o funciona. partir de la salud muy cara familia, va a ser de eliminar el pánico a la familia. Yetu wa familia moja katika kazi. Kwa hiyo tumeleta timu nzima hapa ambapo tutakopo tutawasaidia familia kupata ule fidia yake katika ule mfuko, na vile vile kampuni nayo itatoa kama fidia yake kwa kufuata taratibu na kanuni zilizopo. Wezesha kupata michango yake marehemu kwa ajili ya familia na mambo mengine mtatuwezesha. Yote tunaendelea kushukuru na kufanya. Ndugu wengi, kwa sababu hapa tuko jinsia moja siku waliotoka kutokana na kile kikao moja mbili na ile fedha tayari imesha. Tunapoenda kuangalia neno la Mungu, wakati tunasoma tuko hapa moja wapo, mimi ni mwanandugu, kwa sababu familia hii ni watoto wetu katika imani, na maana kama ndugu ilikuwa na wachache, tumeongezeka kuwa wengi. Ndio maana tuko hapa. Tumefika hapa.
Tumesikia maandiko yanayozungumza. Mungu anataka tuelewe kwamba yeye ndiye Mungu. Na hakuna Mungu mwingine. Tunaambiwa kwamba Mungu ndiye anayefanya kitendo hiki. Kwa sababu amelihitimia. Na Mungu anamfanya mtu kuwa hai. Sisi sote tulioko hapa tuko hai. Kwa sababu gani? Mungu amependa. Hakuna Mungu ameyashikilia. Akitaka kaangamize yai limevunjika. Kwa hiyo maisha yako yako hivyo. Mungu ameyashikilia, akiamua kubonyeza yanaisha. Akiamua kuachia unaisha. Wanaweza kusema. Tunamjua ile ndege mdogo, na ndege mdogo zaidi. Ukimshika mkononi mwako ukimkandamiza anakufa. Hawezi akaishi. Na Mungu yuko hivyo katika maisha yetu. Akikukamata, akitaka kukandamiza, unakufa mara moja. Kwa hiyo Yesu kwa kuwa mwenye huruma na upendo, akamtoa mwanaye Yesu. Ili kila mtu atakayemwamini awe na maisha ya baadaye. Kila mtu atakayemwamini awe na maisha ya baadaye. Nivumilie kidogo, nizungumze kidogo. Nataka niongee na nikupitia jina lako Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Asante sana, neno la Mungu ninaomba likomee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu, tumesikia neno la Mungu kama jinsi lilivyokuwa likisema juu ya maisha yetu. Kweli Mungu wetu anatupenda sisi sote kabisa, ili tuweze kumfikiria yeye na kumkabidhi maisha yetu, kwa sababu sisi maisha yetu ni maua tu, kama maua jinsi unayoyaona yanachanua, wakati mwingine yanakauka. Kwa ndugu zangu, ninawakaribisha katika neno la uzima. Kuna siku moja tutaiacha hii dunia au tutaiacha kabisa dunia hii, lakini unahitaji kumkaribisha Mungu mwenyewe ili aweze kukutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati kama huu au kabla sijakaribisha historia ya marehemu, ningependa nimkaribishe mchungaji aseme macho.没绳子啊，怎么放下去？怎么下去呢？还有人下去，然后有绳子，有麻绳，有麻绳。
Tunapisha inabaki wazi kwa ajili ya hewa na njia ya kupita wengine. Akina mama, mleteni mama mjane. Akina mama tayari kule? Zake na marehemu, poleni sana. Wakwe zake au mwakilishi upande wa wakwe zake na marehemu. That's why. Wajomba zake na shangazi zake na marehemu kama wapo, karibuni sana au wawakilishi. Wajomba zake na shangazi zake kwa pamoja. Kwa mami ye na wase ingie. Kisha tunachukua kwa tunarudia. Babu zake na bibi zake au wawakilishi. Babu na bibi zake na marehemu au wawakilishi. Kwa pamoja. Waweke shada la maua kwa heshima ya marehemu. Asante mzee. Wakati huo mzengo. Upande wa kina baba na upande wa kina mama. Zengo upande wa kina baba na upande wa kina mama. Wawakilishi wa zengo. Upande wa kina baba na upande wa kina mama. Upande wa kina mama kwa wawakilishi wa zengo. Aya, wafanya kazi wenzie. Karibuni sana. Mayunga. Aya, karibuni watumishi wa Mungu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba sasa kukaribisha kutoa salamu za shukurani. Nitaanza na kampuni, uongozi. Viongozi wa kampuni ambao walikuwa wanafanya kazi marehemu. Want a word for karibu kwa ajili ya salamu za shukurani. Jajan. Hili siku hii ya leo, kama kampuni, tumepokea taarifa hii kwa majonzi makubwa sana. Ni ajali kubwa iliyotukuta mara ya kwanza katika kampuni yetu. Tumeungana na familia. Tumeungana na familia katika jonzi hili kwa sababu na sisi Joseph alikuwa ni mwanafamilia mwenzetu katika kazi. Hivyo kampuni tumepoteza mfanyakazi ambaye alikuwa ni bora katika majukumu yake. Kwa kuliona hilo, tumeshirikiana na familia bega kwa bega mpaka kufikisha hili. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa familia na kuahidi tutakuwa nao bega kwa bega, tutawashika mkono. Tunafahamu wamepoteza kijana wao, basi na vile vile tutazidi kuwatia nguvu na Mungu atawaongoza katika kuwatia nguvu. Asante kiongozi wa mtaa.
Baba, endelea kuwa nao. Mtakatifu, naomba faraja kutoka kwako. Baba, wabariki ndugu zetu sisi sote katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Basi ndugu zangu, karibuni basi turudi nyumbani kwenda kumalizia shughuli zilizobaki, hasa la utoaji salamu za rambirambi. Nayo oroza hapa. Karibuni sana.